ya mseto zimeendelea kuhusiana na azimio la ujenzi wa bandari kavu mjini Naivasha, huku baadhi ya wanasiasa wakisema hatua hiyo huenda ikawa chimbuko la matatizo mengi. Kasim mwalimu wa Dinasi anaarifu. Hata kabla ya wino uliotia sahihi mkataba wa kibiashara baina ya Kenya na Uganda kukauka, minongono imeanza kujitokeza leo hii akiwa mbunge wa Matayos Godfrey Odanga. Rais Yoweri Museveni wa Uganda aliweza kuzuru nchi ya Kenya siku chache zilizopita, na baadaye waliafikiana na mwenyeji wake Rais Kenyatta kuwa bandari kavu litajengwa nchini katika eneo la Naivasha. Walakini mbunge Odanga amesema kujengwa kwa bandari hilo litaathiri ajira katika maeneo ya mipakani. Ikiwa dry port itakuwa Naivasha, inamaanisha kwamba tutaua mambo ya customs na kadhalika ambayo yanafanyika hapa Kabusia, Malaba na sehemu zingine za mpakani. Na hiyo itakuwa inawaumiza wale watu ambao wamekuwa wanafanya kazi katika mpaka huu. Kwa sasa biashara nyingi zinafanyika katika maeneo ya mipakani hususan Busia na Malaba, na kujengwa kwa bandari hili kwa mujibu wake litaathiri sana wakaazi wa maeneo hayo. Pia tunaomba rais angalie mambo hayo kwa kindani, na sisi pengine tukirudi tukae pamoja kama wabunge kutoka maeneo haya, tutafanya safari tuzungumze naye ili mambo haya yaweze kupangaliwa upya. Vile aliongezea umuhimu wa kuweka vigezo na masharti kwa idadi ya sukari inayoingia nchini kutoka nchi jirani ya Uganda, ambayo inaagizwa kutoka taifa jirani. Tunataka kumwambia sisi kama watu wa maeneo ambayo yanakuza sukari ya kwamba jambo hilo alitusaidii sisi watu wanaotoka maeneo kama hilo, maeneo kama hayo, kwa sababu itafanya watu wetu wasiweze kukuza miwa. Wakulima wengi wa miwa kutoka katika eneo la magharibi vile vile walilalamikia hasara, kwani viwanda vingi havisagi miwa yao. Kutoka kwangu Kasim mwalimu wa Dinasi, ni shukrani kwako studio.